Uhali gani msikilizaji na shabiki wa simulizi zangu? Nikukaribishe katika sehemu ya 4 ya simulizi itwayo Mchanga wa Macho. Sehemu ya 3 tulimuacha Mama Zuena akipata mashauri ya hali ya kuificha ujauzito wa mwanae na kuzuia kile alichokiita fedheha katika jamii kwa kuaminika kwao katika kuishika dini, kumhamisha kutoka pale alipo kuelekea huko Handeni katika kijiji cha Gome. Tumemwacha akiwa na mashauri hayo. Na hii ni sehemu ya 4. Jambo hili lilimtafuna sana moyoni Mama Zuena, huku akijisemea njia pekee ni kumhamisha binti yake akaishi na bibi yake huko Gome wilayani Handeni. Alibaki anajiuliza, naanzaje kumweleza baba yake na vipi kumtembelea au arejee Tanga mjini wakati tumbo limekwisha kuchomoza? Nafanyaje mimi? Au nimwambie baba Zuena nini kimempata binti yake? Haiwezekani. Naiona taraka ya utuzimani kama sio kumuua mume wangu kwa pressure. Ni heri nikabiliane nalo mimi jambo hili mpaka hatima yake. Uso wa mama Zuena ulitawaliwa na fikra nyingi, huku Zuena akijikaza kuificha hali hii. Wakati mwingine angehisi kichefuchefu mbele za watu, kutamani vitu vikali. Dalili hizi zilizidi kumtia hofu mama Zuena. Kama baba yake angelikuwa ni mtu wa kushinda nyumbani, huenda angetambua jambo hili. Lakini shughuli za darasa na mihadhara ya hapa na pale ilimfanya kurudi nyumbani baada ya swala ya magharibi. Hivyo ilikuwa ni ngumu kwake kulitambua jambo hili. Mama Zuena alikaa wakati mwingine akijisemea, Mungu wangu, hali imeanza kuwa mbaya. Maana baadhi ya majirani wameanza kuhoji hali ya Zuena. Lazima aende Gwaru, lazima akakae na bibi yake kabla haijawa fedheha mitaani. Mama Zuena alichukua nafasi hii kumweleza mwanae ufumbuzi wa lazima aliyoupata. Sina budi mwanangu, najua hujazoea maisha ya kijijini, lakini lazima tupambane na hali hii. Njia pekee ni hii ya kuondoka Tanga mjini na kwenda kijijini. Nahitaji ushirikiano wako mwanangu. Kinachoniumiza kichwa ni kumfanya baba yako aelewe safari yako. Pana kazi kubwa sana, ila nitajaribu. Licha ya kutopenda kwa Zuena, lakini hakuna jinsi, ni lazima alifanye hili ili kunusuru kile walichokiita aibu katika familia ya shekhe. Mawazo ya mama Zuena yalimwambia lazima ndani ya wiki hii aondoke Zuena kuelekea wilayani Handeni. Aliamini hapo jambo hili lingefichika, ukizingatia baba Zuena ni mdigo wa Tanga mjini, hana ndugu wala jamaa wilayani Handeni. Na kwa wakati huo safari za kutoka Handeni kuja Tanga mjini zilikuwa ni za kusuasua. Hata mawasiliano ya simu miaka ya 90 yalikuwa ni ya shida sana. Ingelimpasa mtu kuandika barua ili kufikisha ujumbe Tanga mjini. Jambo ambalo kwa familia ya mama Zuena au wakazi wa kijiji cha Gome ingelikuwa ni ngumu sana. Mama Zuena alijiandaa kikamilifu kuhakikisha usiku wa siku hii anamjulisha mumewe safari ya Zuena kuelekea Handeni. Aliporudi mumewe aliomba mazungumza naye baadaye. Alihakikisha ametimiza majukumu yake kama mama wa nyumbani. Baba Zuena alihisi kuchelewa kuelezwa, akahoji, vipi mamake, una jambo gani? Baba Zuena, vuta pumzi, tutaongea muda wa kulala. Kukutoa wasiwasi ni mama, hali yake ya kiafya sio nzuri, hivyo ningeona tuzungumze, nahitaji kuelekea huko. Ni nini tena mama Zuena? Baba Zuena, nimekuambia tutazungumza, kula kwanza basi. Wakati mama Zuena akiendelea na shughuli zake za usiku, Zuena alimuita mama yake na kumwambia, mama, nimetamani pweza, nashindwa kula chakula. Zuena mwanangu, unajua baba yako amekwisha kurudi. Sasa tunafanyaje mama?
Jambo hili lilimfanya mama Zuena abaki akitafakari. Mwisho akamwambia mwanae, "Sawa, nenda kanunue. Hakikisha unarudi haraka kabla baba yako hajakuuliza." Wakati Zuena anaondoka, mama Zuena alikamata mkono wake shavuni huku akipitisha mawazo, "Lazima tuondoke haraka iwezekanavyo. Mambo yasijaharibika hapa." Kabla ya kulala, baba Zuena alimuita mwanae kumsalimu kama ilivyo kawaida yake. Wakati akimtazama usoni, alihisi jambo, "Zuena, mbona unaonekana kama una wasiwasi?" Kabla hata Zuena hakujibu, mama yake alidakia, "Ah, nimeshampa dawa. Toka mchana alisema hajisikii vizuri." "Oh, pole sana mama." Alipoondoka Zuena, mama yake alijiandaa kikamilifu na tendo la usiku, akimaliza vionjo vyake vyote vya kijitu kizima. Ufundi aliofundwa nao wakati mwari, ujuzi wa binti wa kitanga, ulitawala usiku huu wakati wa kukamilisha tendo hili la chakula. Wazungu kwa lugha ya kificho hupenda kuliita night coffee. Wakiwa wamemaliza shughuli yao, kila mtu akihema pembeni, baba Zuena alisikika akisema, "Aha, na wewe huzeeki mke wangu. Bado vitu vyako vikali kama binti wa miaka 20." Wakacheka kwa pamoja. Furaha hii ilimfanya mama Zuena kutumia wasaa huu kumweleza mumewe mipango yake. "Kama nilivyokudokeza, mtoto wa Sebwache kapita na kunitaarifu hali ya mama sio nzuri. Lakini pia ameomba niende na Zuena kwa ujumbe aliotuma kwa mtoto wa Sebwache. Hajamuona mjukuu wake siku nyingi. Si unakumbuka mara ya mwisho alienda akiwa na umri wa miaka 7? "Kweli unayasema, lakini..." Mama Zuena alidakia. "Lakini nini baba Zuena? Isitoshe, umri aliofika Zuena anatakiwa kujua desturi za kwao. Si mbaya akakaa kwa muda kidogo na bibi yake." Mama Zuena alitumia lugha laini na ya upole kwa mumewe. Ya laiti mabinti wa leo wangelijua lugha hii, wasingepata shida kabisa katika ndoa zao. Mwishoni baba Zuena alikubaliana na mama Zuena. Alifurahi sana akishukuru Mungu. "Asante Mungu." Haya yalikuwa yakipita moyoni mama yake Zuena. Alishtuka kidogo mumewe aliposema, "Umesema abaki huko kwa muda. Kwa nini iwe hivyo?" "Ah, babake, usitaki nije niaibike. Mwanao atakapoolewa, mwache bibi yake akampe vijiufundi kidogo." Baba Zuena alitabasamu na kusema, "Una mambo wewe. Haya mke wangu, uwanja ni wako." Mama Zuena alipitisha tabasamu refu kuisikia kauli hii, akaona lengo lake sasa limetimia. Je, safari ya kuelekea kijiji cha Gome, wilaya ya Handeni, itakuwa kama alivyoipanga mama yake Zuena? Maisha ya kijijini Zuena naye kama safari hii itakuwa atayaweza? Nini kitajiri? Endelea kufuatilia simulizi hii ya Mchanga wa Macho. Simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abeli bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa namba 0625995872. Usikose sehemu ya tano ya simulizi hii. Asante. Kwa heri kwa sasa.